kabisa. Unajua kule kwa comment sections kuna wakati nilifanya interview na mtu fulani. Huyu jamaa anakuanga mtu anajua kufichua hizo mambo na spirituals hizo za Nigeria. Na alikuwa anaitwa Jeff Karanja. Sasa so, imeturudisha kwa hiyo story ya Jeff. Jeff akatuambia huyu mtu mu Nigeria huyu ukimpatia muda kuna vitu zitaanza kufanyika. Is either usaidie yangu na mtoto ama saidia kuna huyu msichana. Okay. Unasikia hapo kwamba mu Nigeria walienda baadaye walikuwa kuniacha wakakuja wakakaa wakaenda na huyu msichana kwa kina msichana. After that wazazi wote wako wagonjwa. Wako wagonjwa na ni saa hii. So, sijui mambo yenye kwa mnasema wa Nigeria wanakuanga wana mambo na sijui spirits mabaya, nini mashetani, hizo mambo za uganga. Ni ukweli because kama saa hizi unaona saa hizi wako wagonjwa na still anawinda mtoto. Sijui anataka kufanyia nini mtoto. Unaona? Is either wanataka kumaliza mtoto kwa sababu mimi mwenyewe wanajua mimi mwenyewe wameshindwa venye wanaweza nimaliza. So inamaanisha kwamba wanawinda mtoto ndio afanye nini? Wamalize. So unaweza tuelezea Hello guys, welcome to Andanje TV. The best online TV station. So guys, last time tuliwaachia kwa movie yetu episode yetu au kipindi yetu penye tulikuwa toa msichana akiwa nani alikuwa amefungwa Langata Women Prison, baadaye tukakuja tukongea na DCI na baadaye akapelekwa police station alafu akaachiliwa. Huyo msichana ni yule mwenye alikuwa amekuja kuiba mtoto. Tulikuja tukamtoa kwa sababu unajua tena sometimes kuna kitu inaitwa humanity. Humanity ndio ilifanya tukakuja tukaamua kusikizana na tukaongea na tukaelewana tukasema atoke kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa natamani sana niachane na hiyo story, mimi nibaki nikilea mtoto kwa sababu mtoto ni wangu. Unaona? Sasa tena watu wa kuna watu wanajitanga sijui watu wa children. Our children kuna barua zenye wamenitumia na wakaniambia hii kesi lazima huyo mama ashikwe kwa sababu hiyo ni kukosa hiyo sijui ni wamesema ni rights za watoto, mtoto haifai kuachwa na mamake kama hajafikisha 18 years. So hao ndo wamekuja wakaandika barua wakasema wanataka nani wanataka wafuatilie story mpaka mwenyewe awashike. So kwa zile harakati kidogo kidogo na pale na pale, kuna msichana alini DM mwenyewe tu akani DM akaniambia anaitwa Lilian, sijui anatoka Kamega Mumias, akaniambia anajua huyo demo anaitwa Agum na anamjua vizuri sana. Na yeye mwenyewe amekuja mpaka amefika Nairobi amesema yeye ako ready kutuelezea story yote venye iko mpaka venye tumefika sasa hivi. So the reason why tuko hapa tunataka tuelezee anajua Agum aje, because unajua hata ile nyingine huyo msichana alikuja akasema anajua Agum. Baadaye wakati tulikuja tuka insist tukapata alikuwa ametumwa kuchukua nani kuiba mtoto. Lakini for now huyu naye tunataka atuelezee anajua Agum aje, anajua familia yake aje, nao walijuana aje mpaka venye imefika mahali amesema anakuja kunisaidia juu amesema amekuwa akinifuatilia sana. Guys, before tuendelee, make sure umesubscribe kwa channel yetu ya Andanje TV. Hii channel, hii video before watch, make sure umeingia pale umesubscribe. Ukisha subscribe, turn on notification bell, alafu mambo itakuwa sambamba. Na kama unaona uko na maoni tofauti, eka pale kwa comment section, uniambia maoni yako kama follower wangu wa ukweli. Na Mungu atawabariki sana. So, wacha ni introduce mgeni, awaambie yeye anaitwa nani, anatoka wapi. Mambo? Poa. Yes, ambia watu wewe ni nani? Naitwa Lilian, kutoka Kakamega. Yes. Nimekuja juu, nimekuwa nikufuatilia kwa wakati mrefu, hiyo story yako. Nikasema wacha nikuje tuchapiane 1, 2, 3 na wewe, yeah. So, ulikuwa unanifuatilia so far wapi? Because unajua mimi niko YouTube, niko Instagram, niko TikTok. Hapo ndo ulikuwa unataka utueleze venye, ulikuwa unanifuatilia kwa page gani sana yenye umeona mpaka ukafika hapo? Mara mingi nilikuwa naingia YouTube, nafuatilia episode yoyote ushaitoa nilikuwa nafuata. Na mimi ni rafiki yake ya Agum. Sasa nikasema hata nikutafute. Naweza kusaidia mali. So umeona hata ako very shy kuongea. Ako very shy, hebu songa karibu na interviewer. Mimi ni interviewer. Ako very shy kuongea. So amesema yeye amekuja at least kuniongelesha na kuna mali anaweza tusaidia. So nataka nimuulize maswali mbili tatu before tuendelee. Na wewe umesema ulini DM ukasema unajua Agum na ukakuja ukakaa kwa sisi yako 2 days ndio baadaye umenikuta. So nilikuwa nataka kuelezea watu wewe Agum
umemjua aje from akiwa mtoto mpaka sasa hivi? Umesema mmelelewa na yeye, mmegrow na yeye, mmeenda shule primary na yeye mpaka high school, si ndio? So hapo ndo tulikuwa nataka utuelezee maisha ya pale akiwa mdogo mpaka venye, because sasa hii ni criminal. Sasa hii sio mtu mzuri, yani criminal, unaona? Mtu mwenye anaweza acha mtoto na siku 4 sio mtu mzuri. Ni kweli? Si wewe uko na mtoto? Unaweza acha mtoto? Na niko sure mtoto wako akona babake kweli? Na alikufanya tu babaka alikufanya fanya tu hivyo wakati aliona uko na mimba akatoro? Ni kweli? Haya, mbona hukuacha mtoto wako? Nampenda tena sana. Na kama mama, kama kuna kitu ya maana kwa maisha ni mtoto. Kuacha mtoto hiyo ni kitu kingine mbaya tena sana kwa maisha. Yeah. So wewe kivyako uwezi acha mtoto? Mimi siwezi. Tukiachana na babake mimi nikaachiwa, mimi naendelea kulea mtoto wangu. So mtu yote mwenye anaweza acha mtoto venye huyo msichana aliacha mtoto ni mtu? Ni mnyama, si mtu. Yeah, ni mnyama kabisa, kwa sababu kuacha mtoto mtu akiwa mdogo hujamnyonyesha. Ni mzuri sana wamama wanyonyeshe watoto wao mpaka umri ufike. Kama kuna changamoto gani ama gani? Kuna wale madem pale kwa media wanashindanga wakiongea vibaya kwa comment section zangu, ati unajua hata sisi mnatuachianga mtoto. Okay, mtoto ni wangu, mtoto ni wangu, lakini kuna tofauti sana ya mzazi ya mwanaume kulea mtoto na mwanamke. Unajua chakula cha mtoto ni maziwa ya mamake, si ni kweli? Yeah, maziwa ya mamake ndio chakula cha mtoto. Lakini ukipata mtoto hana hiyo maziwa, anatumia maziwa ya mnyama, ya ng'ombe ama sipi nini, then ujua kwamba immunity yake inakuanga iko chini. Unaelewa? So nataka turudi kwa story ya Gum. Wewe unajua ja Gum because umesema mmelelewa mmegrow pamoja kutoka chini. Wewe unamjua kivipi Gum? Tumekuwa na yeye, tumesoma primary, high school. Life history yake naijua vizuri sana. Si sahi ameanza ukora, ni mkora yenyewe. Pia kuna mtoto mwingine but najua alificha. Watu wajui, lakini sasa sisi watu wa ushago sisi tunaelewa. Aliachia mamake huko nyumbani, hakuja tu kuzurura na kudanganya. Sasa mbio huko unajua, lakini sasa maybe alifoja kwa kudanganya. Ana mtoto sasa, unaona mwisho tena amekuja kuacha huyu mwingine. Very sad. So inasemekana kwamba mimi, by the way, nimekaa naye tuseme tulikuwa tunaelekea 2 years sijajua ako na mtoto. Na hebu before tufike hapo, wewe unamjuaje kuanzia maisha primary? Tulisoma naye tangu utotoni, tumekuwa neighbors. Yaani unaona ile maisha ya ushago, mmelelewa pamoja, yaani the things you do pamoja hadi tukafika high school. Tumelelewa tu huko ushago, wazazi wetu, wazazi wake, ni familia moja yani. Na high school? High school tulisoma na yeye pia, tukafika form 2 akaacha, akarudi. Yaani amekuwa tu sumbua. Maisha yake ya kusumbua juu hata mimi, unaona mimi amenisumbua sana. Na high school alikuwa wanaume, hii tabia yake wanaume, alianza high school ama maanza akiwa na mimi? Alianza high school, unasikia hapo tu high school ndipo alipata mtoi bado. Akiwa high school. Sasa alikuwa hapo high school. Kazi ni kutoroka shule, mara ndo huyu wako, mara yuko. Hadi sometimes alikuwa hadi anatafutwa, amekosekana karibu mwezi. Ilibidi atafutwe sana. Alikutwa tu kwa mwanaume bado. So guys, I hope mnasikia the story. Ndio tumeanza hii story. Wanasema huyu mchana hata sio mimi peke yangu. Sio mimi peke yangu. Lakini kitu mimi huomba Mungu ni kwamba sikuletee ukimwi. Hiyo tu ndio naombanga Mungu, because ningekuwa niko mbali sana. Ningekuwa hata saa hizi nishazikwa, unaona? Yaani tu hiyo tu ndio naombanga Mungu. Hiyo kitu yenye sijailetewa tu. So guys, nataka huyu msichana atuelezee venye yeye amenipata, amenifuatilia, amesema amenifuatilia sana. So tunataka tujue amenifuatilia kutoka lini mpaka saa hizi, unaona? Ndio sasa ukaona hizo, ulikuwa unakuja Nairobi kwa songa kidogo. Ulikuwa unakuja Nairobi kwa your cousin, ukasema lazima unikute, at least unipatie
ukweli wake, si ndio? Yeah. So ulinipata kivipi? Nilikuwa nimejaribu ku DM mara kadhaa kabla huyu mtana mwingine mwenye alikuwa amekuja akuje, pia ni best yangu by the way. Na akitumwa bado kuiba mtoto. Nilikuwa najua. Sasa nilikuwa na ku DM, WhatsApp, Facebook, wapi? Uko unani reply. Asa lastly ndo nilikupata, nikasema wacha hii chance nimepata, wacha nikuje. At least na mimi tusaidiane, tuone kama atashikwa. Mm. So aya, nataka uniambie wewe ulifeel aje ndio sasa ikaona ukasema ai, hata kama ni rafiki yangu acha tukosane lakini nisaidie huyu mwanaume, si ndio? So ulifeel aje? I'm a mother. So uchungu wa mwana ajuae. Mama, mimi kama mama ninajua. Mtoto lazima umnyonyeshe. Mtoto ni first priority. Hata kama ni nini ama nini umepitia, mtoto ni wa maana. Kuteseka yenye naona unateseka. Ni mtoto kulelewa na babake. Ni ugumu. Kwanza naona ni mtoto wa msichana. Many times girls wanani mama zao. Sasa nikaona even if ni rafiki yangu lazima tu. Hiyo si utu walifanya, hiyo ni unyama. Mimi niko na utu ndani yangu, unajua mtu ako na mtoto. Unajua uchungu, ile mtoto unaona amegonjeka, ile una dawa, una nini, unakaa hapo tu uko sad. Sasa ujui ufanye nini? Yeah, nikasema acha tusaidiane. At least tuone ni aje. So wewe umeamua kwamba hata kama mtaharibu rafiki lakini utanisaidia, si ndio? So hapa ndio tulikuwa nataka tujue sasa. Wewe uko na idea yote penye agumu wako? Because unaona watu wa children's wamekuja wamaamsha story. Na mimi sikuwa nataka tuende huko. Because nilishajikubali mtoto ni wangu, na nikakuwa nishajikubali kwamba nitasimamia kila kitu, mtoto ni wangu, nitalea paka wakati atakuwa. Although wewe umeona akinitishia, sijui kama unafuatilianga. Yeah, amekuwa akinitishia akisema sijui anakuja kuiba mtoto. Mara ndio huyu amenipeleka kwa DCI, mara amenipeleka kwa police station, unaona? Sasa hapo ndo tulikuwa nataka tujaribu kusikiza hii story kwamba wewe wewe unaona aje, unaweza kuwa uko na idea ya kuambia mashabiki kwamba huyu mtu ako mahali fulani. Aguma alikuwa ushago, akuwa na Nigeria wake. Na hapo ndipo tulipatana na yeye. Tena sasa after amekawia bado kumuona. Sasa after amekuja alikuwa ushago, alikuwa na bwana yake, punde sipunde akarudi. Sasa hii wazazi wake waiko kwa hali nzuri hata kidogo. Aguma amekuwa mnyama. Yeah. Unamaanisha aje ukisema wazazi wako wako kwa hali nzuri? Fitness ilitoka kwenye ijulikani, wamegonjeka. Ile ya serious kabisa, na hata tunajaribu kumwambia arudi nyumbani at least waangalie aski. Yaani amekuwa tu kichwa eleweki. Lakini tunaweza mtafuta, anaweza onekana hako. Umesema wazazi wa huyu msichana wako kwa hali mzuri, si ndio? Yeah. Na umesema walienda huko na Nigeria. Unaelewa? Sasa before Nigeria aende huko, wazazi walikuwa kwa hali gani? Wazazi walikuwa wazuri, tulikuwa tunatembeleana. Yeah, hawakuwa na shida yoyote hata. Lakini after huyu Nigeria wamekuja na boom. Mambo imechemka, imebadilika kabisa. Sasa wazazi ni wagonjwa. Sasa tuelewi huyu mzee alikuja kwani, alikuja na mambo gani? Na Nigeria wanaogopwa. Tuko ushago, tunashuku kuna kitu inaendelea. Na ni mzuri ujiatarishe kwa sababu unaona hata Aguma atafikiria bado tu kuja. So guys, wenye umesikia, unajua kule kwa comment sections kuna wakati nilifanya interview na mtu fulani. Huyu jamaa anakuanga mtu anajua kufichua hizo mambo na spirituals hizo za Nigeria. Na alikuwa anaitwa Jeff Karanja. Sasa imeturudisha kwa hiyo story ya Jeff. Jeff akatuambia huyu mtu mu Nigeria huyu, ukimpatia muda kuna vitu zitaanza kufanyika. Is either saidi yangu na mtoto ama saidi yako na huyu msichana. Okay. Unasikia hapo kwamba mu Nigeria walienda baadaye after kuniacha wakakuja wakakaa wakaenda na huyu msichana kwa kina msichana. After that wazazi wote wako wagonjwa. Wako wagonjwa na ni saa hii. So sijui mambo yenye kwamba nasema wa Nigeria wanakuanga wana mambo na sijui ma spirit mabaya nini, mashetani hizo mambo za uganga ni ukweli? Because
kama saizi, unaona saizi wako wagonjwa na still anawinda mtoto, sijui anataka kufanyia nini mtoto, unaona? If either wanataka kumaliza mtoto, kwa sababu mimi mwenyewe wanajua wameshi, mimi mwenyewe wameshindwa venye wanaweza nimaliza. So inamaanisha kwamba wanawinda mtoto ndio wafanye nini? Wamalize. So unaweza tuelezea venye yani ni kitu ni ile hali kwamba wanapelekwa hospitali ama wanatibiwa aje kwa saizi? Kwa saizi hakuna matibabu yoyote inaendelea, bado tu wako nyumbani. Tumongojea tuone kama aguma atarudi. Kwa sababu ni ugonjwa ieleweki ni ya aina gani, julikani. Yaani inahofisha tu kabisa. Yeah. So unaona ati huyo ugonjwa julikani. Ni kitu wakipeleka hospitali wanapima haipatikani ni ngani. So wamengojea msichana arudishe mnaijeria wake, waone kama sasa hiyo vitu itafunguliwa ama itafunguka. So guys, hii story inakuanga very mbaya. Mnaonanga sometimes nakaanga pale kwa media naanza kutoa machozi, natoa machozi. Mimi mwenyewe ndo najua story. Mimi mwenyewe najua uchungu. Mimi mwenyewe najua vitu nimepitia na huyo msichana. Unaona? Na kuna watu wale pale wanashindanga wakinichekelea, "Oh, mwanaume unalia nini?" Mimi ndio najua. Hizo vitu niliwaambia ni half. Sijaiambia story. Hizo ni half. Sasa sometimes ukipata umeka hivi chini ukiangalia life yako na unaangalia mtoto unaanza kutoka na machozi, ni kitu. Angekuwa ni mwanaume mwingine, angekuwa amejinyonga ama angekuwa amejihangwa kama. Lakini mimi huwa navumilia tu kwa sababu alienda na akaniachia mtoto. Mtoto ni wangu. Wanasemanga maisha, hata kama maisha ikiharibika kuna mahali itakuwa tu mzuri. So guys, nyinyi mnaweza taka nifanye aje? Kwa sababu gani mambo hapo mnasikia story venye inaenda venye ina flow, mambo imekuwa ngumu. Sasa mambo na spirituals venye ngumu, nasikia mambo na spirituals ndio hizi maanza kuonekana. Hapo ndo nataka tujue kwamba tunafanya aje, unaona? So nataka utuelezee venye huyo mjana atapatikana, si ndio? Tuachane mambo na stories za kwao, wakitaka wakufe wakufe, because hata mimi mama yake mwenyewe alinikataa. Mamake akanitusi na mimi nilikuwa nimeinvest hapo, nimejengea mamake kumuonyesha kwamba yumi sina wazazi, nikasema acha ni invest kwa mamake, juu mamake ndio mtu ndio nilikuwa naona huyo ndio kama mamangu. So kwa saa hizi nataka utuelezee msichana, tunaweza mtafuatiliaje na tumpate wapi? Kwa saa hii, kwa sababu kitu ya kwanza mimi najua ako kileleshwa, lakini sijui kileleshwa side gani. Lakini sasa bishtaka amesema yeye ako ready kutusaidia kumtafuta, hata hiyo kileleshwa tutampata. So naweza tuambie, ni rafiki yangu kama tu vile nimesema. So muda wote tu atawasili hivi juu tumemwongojea huko ushago sana, na tuliongea na yeye, mimi tunaongea na yeye, ninamwambia ni rafiki yangu. Sasa nitawaambia hiyo siku atakuja, tumemwongojea huko nyumbani, but I assure you by next week mambo itakuwa sawa. Atakuja. So by next week atakuwa ameshikwa. Atakuwa ameshikwa. Yeah. Unajua kitu, mimi simtafuti turudiane. Kitu najaribu ni kwamba hata mimi sasa jo hawa watu wa children right wameamua kuamsha kesi, hata mimi nimeamua kwamba nitawasaidia kumtafuta. Na tena bishtaka amesema yeye amejitolea muhanga kumtafuta, hata kama urafiki utaisha, at least hata yapate aone kwamba mimi mwenyewe napata haki yangu na mtoto anapata haki yake, unaona? Kwa sababu apart from mimi kudhulumiwa kwa chuo mtoto, kuna vitu lazima nipewe. Vitu zangu mingi alichukua. Nataka nipate haki yangu ya kwao. Kuna vitu zangu nilikuwa nimeinvest kwao, lazima at least nipate haki yangu. So hizo ndio vitu tunajaribu kufuatilia. Pia tunafuatilia atachukua mtoto ama arudi. Huyo sio msichana mimi nazarudisha kwa mwili ati tunaoana. Hiyo nataka msikie sasa hivi, hatutaoana tena na hakuna siku anaweza rudi kwa maisha yangu. Unaelewa? Hakuna siku anaweza rudi kwa maisha yangu. So nataka tu msichana amesema anatupatia wiki pekee yake. By next week early tutakuwa tumepatana na huyo msichana. Okay, kwa hii story hakuna mtu ashayekuja tu akajitokezea akasema kwamba ako ready kutusaidia kutafuta msichana. She is the first lady mwenye amejitokezea mwenyewe na akasema yeye ako ready kukuja kunisaidia kutafuta msichana huyo mama mtoto ashikwe. Si ndio? Uko ready, si ndio? Yeah. So guys, unaweza acha comment yako pale. Unaweza acha comment yako. Sitaki tuendelee sana na hiyo movie kwa sababu gani? Ata realize kwamba anatafutwa. Lakini hata akirealize kwamba anatafutwa na mbishi yake amesema, unajua atamdharau. Huyo msichana mimi namjua ni kichongoma, atamdharau. Lakini agumpenye huko ujue kwamba tunakutafuta na tutakushika. So guys, kitu kingine nisisahau, sisi tumemaliza story, nataka sasa niwaambie kwamba mnaweza ingia pale Thika Town. Ukiingia tu pale Thika Town, tafuta nyumba inaitwa Biashara House, iko next Naivas supermarket.
ukishafika pale Naivas Supermarket, ingia biashara house first floor, utakutana pale na banner zimeandikwa Kipekee Land Limited. Ingia pale waambie umetoka kwa Ndanje TV na unataka kununua shamba. Wanauza shamba 50 by 100, unapata shamba na 355,000 cash. Na kama unataka kulipa mdogo mdogo, unalipa 385,000. Na sisi tunakubali kulipa mdogo mdogo. Kwa sababu gani? Unaweka tu deposit ya 100,000, na hii 255 unalipa pole pole, unalipa hii 285 unalipa pole pole, kwa miezi 10 utakuwa umemaliza. Advantage ya Kipekee Land Limited ni kwamba wakati umetolea deposit yako ya 100,000, unaweza anza kupanda mahindi kwa shamba yako, unaweza ipiga fence, unaweza panda maragwe, shamba ni yako. Utakuwa unalipa pole pole ukipanda vitu zake ukitumia shamba yako. So guys, namba zao tutawekea pale, visit Kipekee Land Limited opposite Thika Town. Hapo iko hapo Thika opposite Naivas. Biashara house first floor. And God will bless you so much. Hii ndio msimu wa kununua shamba. Sasa hivi ndio msimu wa unaona watu wenye wanapebwa na maji walikuwa wananunua shamba wakati walikuwa wananunua wakati wa kiangazi. Unanunuanga shamba wakati kuna nyesha ndio ujue kama huko mbele utanunua boti ama utanunua gari. Sasa sasa hii watu wanajua ilikuwa inafaa nunua boti, sasa unaona ndio hii wanakufa. Na wenye walikuwa inafaa nunua gari sasa ndio. So guys, make sure you subscribe kwa channel yetu. May God bless you so much. May God bless you so much. Have a wonderful. I love you.